of course mnamjua ndugu yetu yule pale nyuma ni executive director wa Wiper anaitwa engineer Mbutura hao wengine mwonyesha kutoka Kitui pale kuna mama county yule ndiye mama Fatuma anaitwa Fatuma hapa network ya Kitui ndiyo yule mkitaka namba pia mnaweza kumuuliza lakini chunga anajiona kupeana fake namba huyo anaitwa Dr. Irene Kasalu na huyo mheshimiwa Mana Mule mjumbe wa Matungulu kwa hivyo kwa sababu tumekuwa na nyinyi hii ni siku ya tatu tumeanza kule upande wa yule anaitwa Gimono Kuria ametukaribisha Kuria West huyo mama anaitwa mama Jane Marungi kwa hivyo hao ni watu wenu na huyu ni coordinator wetu huyu wa Wiper tulifungua ofisi ya Wiper pale Kiranja sasa mimi zina mambo mengi nitaongea labda mkabidhi mheshimiwa Eugene awasalimie basi naomba munisikilize mimi ni Angostingo wakati mimi Buffalo Soldier tunakumbuka Buffalo Soldier simekumbuka wakati wa maandamano simenaona vile dunia nyinyi Kenya hii ndugu Raila na mimi tumetoka mbali sana na tunajuana nawashukuru kwa sababu nyinyi hamujawahi kudanganywa mkaharibu heshima ya baba na sisi tumewasaidia jinsi tulivyoweza lakini kuna wengine walikuwa wanamuita baba ati mtu wa vitendawili si mnawajua atanaeba anaita baba mtu wa vitendawili sasa mtu wa vitendawili huyo amepata heshima Afrika nzima anaenda kuwa baba wa mababa 54 unanielewa chairperson of African Union hawezi kuwa mtu wa vitendawili ni vile baba anajua kupeana message na akikwambia kitendawili tega kuna makosa gani hapo because that is the way we used to pass wisdom tunapitisha from one generation to another wakamwaribu sifa 2013 mimi nilikuwa mgombea mwenza wa baba tukashinda na tena hatukushinda imagine 2017 tukashinda tena hata mahakama Chief Justice Maraga akaweka record Africa kutoa uamuzi wa haki kwa mambo haya tukaona hakuna haja hata marudio the lowest voter turnout in Kenya since independence ilifanyika after 2017 ndio Uhuru Kenyatta akaona hapa kuna mama Uhuru akatafuta ndugu yake wakashikana mkono nchi ikapona tulikuwa tukitarajia kwamba 2022 kutakuwa na uchaguzi wa maana tena ikatokea vile ambavyo mnajua ikaandamana na njaa kali sana sii mnajua hiyo maisha magumu watu wakasema tuna njaa tulikuwa tukiimba nina njaa hata siwezi karanga ihai shakala pagana sasa ndio mbaya zaidi kumeletwa ushuru wa nyumba sawa na vile ilivyokuwa wakati wa ukoloni ilikuwa na hard tax yani kichwa unalipa kuu huyu bwana Sakayo inaonekana sasa anataka kutoa kila mtu ushuru wa kuku ushuru wa mayai ushuru ya unga avocado hata wazembe wamefanya maandamano wakashangaa majibu ya Kenya kwanza akasema tulikuwa tujasoma vizuri
2023 Finance Act ilipitishwa na Kenya Kwanza. Sasa wanaleta hata ushuru zaidi. Na ndio tukasema maisha ya wananchi wa Kenya ni kitu ya maana. Huwezi tu kuongeza ushuru kila kuchao na utumaini kwamba kutakuwa na amani. Kwanza hii kitu kingine inaitwa housing tax. It's illegal, unconstitutional. Unaenda unafanya marekebisho hivi, unakumbuka walikuwa wakisema hii serikali itakuwa ya mama mboga, itakuwa ya bodaboda. Nataka niulize, Machiaga amekuwa ndiye representative wa bodaboda Kenya hii? Ama Madawadi ndiye mama mboga? Si wao wenyewe wanachukua mamlaka na kukimbia nayo? Na hivyo sisi tutawakosoa, tutasimama imara, hata kama baba atapata hiki kiti na tumwambia akipate, na sisi ambao tutazalia kwanza tutashikilia azimio as if nothing had even happened, na baba atakuwa rao. Namna hiyo nini mtatuunga mkono ama mtakuja? Unajua mkuja kubeza, hata nikuambie wao watakuja na mapesa ili wamewaibia, ili ambao umeibiwa wao mwenyewe kodi, ukatoa ukatoa jasho, ukatolewa kodi. Hata kuna kodi pengine wanaume ni wanawake kujua, haijulikani. Atakuja na hiyo pesa kuonge, nakwambia sasa tumerejesha maisha, iko sawasawa. Bei ya petroli iko sawasawa. Kwanza chukua shilingi milioni moja hii, unaanza kugawanya hapa, unaanza kusema huyo huyo huyo, alafu kimbingu fikiria miaka mingine mitano ya Kenya kuisha, itakuwaje? Kwanza sasa wameuoga kidogo, wanataka kupigiwa kura awamu ingine. Hatutakubali. Wangapi wanasema hatutakubali mambo hayo? Hapo mkae ngumu, kaeni ngumu kabisa, na sisi tuko pamoja nanyi. Okay, walimu shida, mahospitali shida, madaktari wamegoma sasa wiki moja. Namnai mbolea ni mchanga, si baba aliwaambia wamechanganya? Tena walipatiwa na Putin tani nyingi zaidi, akasema wameteremsha na ningomea ya Putin wa Russia. Okay, badala aseme asante umepatia mbolea, wanauza hiyo, anasema ni 2500. Hiyo 2000 iko na mchanga. Hii ni watu wa udanganyifu mtupu. Na sisi vile mwambia baba pale pale kwa gavana Mwanga wakati wa second investment conference, kaambia wewe sasa lazima unataka kura ya jamaa, wewe nyamaza, ngoja tunyoroshane na hao watu na tutahakikisha hawatapata awamu ya pili kuongoza Kenya hii. Wangapi wanaamini hivyo? Ile jasho yote baba akaleta ugatuzi, kuna magavana kama gavana kijana ambaye tunamheshimu, gavana Ochilia yako tumewacha kwa matanga pale, ambaye ni mwaminifu kwa chama na kwa baba. Sasa chungeni uaminifu, msikubali kuongwa na pesa. Ukifanya hivyo utatoa miharibu maisha ya usoni hata kwa vizazi vijavyo. Kwa hivyo mimi Kalonzo ni mmoja wenu. Mimi sio Mkamba, sio Mjaluo, mimi ni Kalonzo. Mimi ni Mansio. Nitena ni Mkenya. Hebu msiki, hata pige kwa asante kwa kunipatia hilo. Eh, unaona? Thank you. Hebu niwaonyeshe. Naona Mansio. Asante bwana hii. Huyo ni content creator. Mimi lazima nikuchotewa. Huyo ameani yake, sio? Wewe ani yako bwana. Nani mwingine atarejea content creation? Because that's what we are talking about. Kwa hivyo ndugu zangu, vijana wetu, msifu Mungu, mwenye baba bado yuko na sisi, tuko pamoja kama Azimio, tuko imara, imara kabisa. Hakuna upungufu, hakuna uoga, hakuna hata chochote. Lazima tusimame na haki ya Wakenya. Wangapi wanasema madaktari walipe ndio warudi kazini? Mara moja.
Wangapi anasema tutaki hiyo housing tax ya hawa watu? Wangapi wanakataa? Asanteni, ngoja basi mjini Imara asalimie. Mheshimiwa mjini.